Saizi ya wani? Salama, vipi ya? Saki, kwema. Kwema. Dada ya maji anafaa kwa kunywa. Haya, fai kwa kunywa, dada. Haya, dada, siku naenda. Haya, lakini huko mnakokwenda hakuna njia. Usaidizi wa mimi. Habari zenu? Salama, vipi? Safi, kama mnafua. Tunafua. Kwa kile walevi, kia tawa jirevi kabisa, nende mkakutane nacho. Ana sosi kia lafu huko chika huko. Kachini hapa.
Sukua hiyo mimeno. Usiteke sana basi na wewe. Mia, najua huku kutoka tu. Mia, naona si ile ile. Wajukuu zangu. Mwana nimewaona mlikuwa wengi. Wenzenu wako wapi? Wapo kule. Unajua nilivyoona mko wenyewe nikaogopa. Nikajua labda ndio wenzenu wamesha naniliwa tayari. Unajua huu msitu sio mzuri. Umesha kula vijiji na vijiji. Kuna mtu anakula nyama za watu. Kwa hiyo mtoke hapa, muambie wenzenu muondoke. Msikae mutaliwa, mutaliwa, wajukuu zangu mutaliwa. Wewe bibi kise, naomba unisikilize kwa makini. Sawa. Umeona hii supu? Wameandika makelevanti. Kwa hiyo bibi, naomba uondoe wasiwasi kabisa. Ondoa hofu. Mimi nitawalinda vizuri kabisa bila shida yoyote. Ondoa hofu kabisa. Hai. Lakini mimi nimewaambia nawapenda. Nawaonea huruma. Lakini kama mtaki, utajua ninaenda. Nimemaliza yangu. Enda. Nawapenda nimewaambia.